boy now care. Awamu ya Kikwete wapinzani ndani ya bunge pia waliponda na kisha wakasema mafisadi wamezidi, mala wakasema wala rushwa wamezidi, pia wakasema majambazi wamo na wengine tukasikia wanaiba pesa kwa kutumia majunia, wengine hata lambo ziliweza kutumika kwenye sekta ya magwa kuna aliye mtuhumu. Alimomba Mungu ampe fursa hii ya kuongoza Tanzania, kisha akasema na niliomba urais kwa kazi moja tu kuinyosha na mafisadi wanyoke. Mtu wewe waziri miaka 20, kama ni utajiri singekuwa bilionea. Makampuni yote, makandarasi wote, ningemwomba kila kandarasi milioni moja moja, maana yake ningekuwa na bilioni ngapi. Nataka niwafanyie kazi wa Tanzania, na najua siku moja mtakumbuka keke kale wa Magufuli. Maomba kasikika, Magufuli kaingia, aliyo ya ahidi aliweza kutimiza. Kwa habala mafisadi ninyi mnajua, kwa habala wala rushwa ninyi mesikia, kwa habala majambazi hali iko shwari. Wenye vyeti feki waliweza tumbuliwa, waliohujumu uchumi waliweza wajibishwa. Mikataba kandamizi kwa taifa ilitupiliwa mali, na kisha akasema maneno haya ni mazito kwa mafisadi, lakini maneno haya ni raha kwa watu ninaowasemea na ninaowachagua kwa ajili ya kazi. Lazima niyaseme ukweli kwa sababu mlinichagua kwa kusema ukweli. Tumechezewa mno. Ni lazima tufike mahali sasa hakuna kuchezewa. Ukienda kwenye viwanda unachezewa. Ukienda wapi wapi unachezewa. Ukienda kwenye madini kwenye ugoto lezu buru waruru kibaya. Haiwezekani. Wezi wanapasha, majambazi wanapasha, mafisada na ndamana wanataka ongoza inchi. Unazani mwana inchi wewe utapona? Yatupasa tuungane, yatupasa tushikamane, tuchague Magufuli kwa manufaa ya taifa, tuchague Magufuli kwa maendeleo yetu. Au chague pumba pato la taifa wapokonye, au chague Tundu la kupitisha mali zetu. Sasa Matundu tumeziba, Magufuli tumeweka funguo ameshika, hakuna pa kupenya, lasili mali zilindwe, tutakuwa mabosi. Ya wezi. Na kwa kweli wezi watakoma tu. Awe mwizi wa Tanzania, awe mwizi wa Ulaya, awe anatoka Westi, Isti, Tauni, mwizi ni mwizi tu. Lazima waule wachuja. Kwa hiyo tutaendelea kubana mianya yote ambayo wenzetu wamekuwa wakitumia na kufanya taifa hili kuwa taifa la usindikizaji na kuwa taifa la maskini. Tanzania ni tajiri, ila tulichezewa na utajiri wetu. Tulikuwa tumezoea mtu akishakuwa na pesa anaweza kufanya chochote. Mimi tofauti yangu, mtu mwenye pesa anaweza kufanywa chochote. Na ndio maana ndugu zangu, mimi lazima niwaeleze ukweli. Nisipokuwaeleza ukweli, mimi nitakuwa mnafiki. Na sitaki kuwa mnafiki. Ili kusudi nikifa nisije nikahukumiwa kwa unafiki. Nitasema kweli ili Watanzania wainuke, wajue adui zao kwa ajili ya maendeleo ya nchi yao. Yeah, Mungu tunakuombea miaka mingi ya kuongoza Tanzania. Mungu akubariki sana.